can see para. Yo si po siangu. Wami nahi wana. Wami utukiwa. Indo. Eh, what do you mean? Yo chiku ya tu. Aha, ya me tap. Alo bas. Uwasi yurusufuma buwa katuja si kampuvani. No ushangi, wande malavuna platu umusha sofu dagonifani. Yo, sabu usho mba misiria wawi. Misiria sofu baba wa chasi kampuvani. Hey! Uombani! Baba zia, baba chikali mebe unu mwanzani wangu. Mwanzani? Ewa. Baba na mama, ah no, no, eh, mwenye, hadiswa mtita tisa na kurubanze, unkia, hey, ngalie, sabu suna surang, wa mtiste ha, hadiswa efa na bane, tisa tisa na kurubanze, unkia kwa kia, hey, mwenye, unkia kwa kia, wa vrole na tisa, wawe, leo na hona hadiswa efa ya lubani, tisa tisa na wanamba uvinge tuwa bala kurubanze, sabu kia. Cheni na kubaki roho ni ae, natoka wae, cheni na kubaki mbali na wae, natorebe. Chama wangu na wae na waparu wafikiana bila sabu na zae na zaparu. Hey, Jilda baba. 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 Mi bahanda. Bangwala. Hey. Mi kisiyo vananda. Ah. Atuja vasan. Hey. Fish. Yes, yes, sir. Mas a Lubi vai nos precisar de estrelas sofre babarro. Alô, Bas. O Senra? Uhum. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Dom babarro! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. O de barro. Ei! Jiria, coxa o bambu, vamos! Papa Sami! Oh, itu masih yang masih belum pelaku am langgut ah. Oh, para korang semua silman kids. Oh, waitam sana hari macam apa? Wam saya dah ada kunjungan. Balam langgut, balam langgut tu. Eh, Zilda, kembali silman kids. Mantini, mantini aku jangan macam ini, mas kini mami, luti fumani. Apa je? Uji kau dong mantini. Hey, apa masih nak buat beli rumah kami sahaja? Buat ni Hilda. Oh, kau balik balik sini sebelum kau buat aku beli osa. Hmm, harakah?
Anambia njema, tijiviwa, tiengeta bibiwa.